Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu, na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa ajili ya nafsi. Kwani ni damu inayofanya patanisho kwa ajili ya nafsi. Hivyo kumaanisha kama uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu, Yesu kwa msalaba akimwaga damu yake alikuwa anamwaga uhai wake ili yoyote atakayetaka aweze kuupokea. Uhai wake alimwaga, kila tone ya damu yake kwa mwili alimwaga, hadi maji yakatoka kwa ubavu wake, ili yoyote atakayetaka aweze kupokea uhai. Na tutapokea vipi uhai wa Yesu Kristo? Kumbuka, mshahara wa dhambi ni mauti, tunafaa kufa. Alafu hapa Yesu anamwaga uhai wake, yoyote anayetaka apokee uhai wake. Tutapokea vipi? Maandiko anasema tunapokea kwa imani. Hauwezi ukaenda Kaivali kuteka ile damu Yesu alimwaga, lakini unaipokea kwa imani. Na mwingine anasema, ndugu, sina imani, nataka kupata imani ndio niweze kupokea uhai wa Kristo ambao alitoa kwa sababu yangu. Nitapata vipi imani? Maandiko anasema kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Lazima usikie ndivyo uweze kupata imani, na ukisikia utaweza kupata imani. Kama saa hizi unanisikiliza, unazidi kupata imani. Na imani ukiwa nayo, ndugu yangu, utaweza kuamini yale Yesu alikufanyia, na ukiamini utapata uzima wa milele. Na baada ya kuamini, ndugu yangu, lazima ukiri. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10:10 inasema tunaamini kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Sasa wewe lazima uamini kutoka kwa moyo wako ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko. Alafu ukiri, umwambie Yesu, nimekubali. Hawezi ukakiri kitu ambacho hujui. Lazima uelewe na uamini na usikie ndivyo uweze kukiri. Na ukimkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi umepata ukombozi. Vipengele ni vitano kama vile nilivyowaeleza. Kipengele cha kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lazima ukubali nimetenda maovu. Jambo la kwanza ni wewe ni mwenye dhambi. Jambo la pili, baada ya kukubali wewe ni mwenye dhambi, lazima usikie habari njema. Usikie habari njema jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko kwa sababu yako. Na baada ya kuelewa na kusikia hiyo habari njema, lazima uelewe. Baada ya kusikia ni kuelewa. Uelewe ni nini? Kwa nini ni Yesu, si mtu mwingine? Alafu baada ya hapo, jambo la nne ni kuamini. Na baada ya kuamini ni kukiri. Na ukishakiri, ndugu yangu, umekombolewa. Umekuwa kiumbe kipya. Na yule ambaye anawekwa huru na Mungu ako huru kabisa. Ndugu yangu, dada yangu, kama umesikia hiyo habari njema na imekugusa kwa moyo wako na umesema kwa kweli, nimesikia mimi ni mwenye dhambi. Najua nimetenda mengi maovu, na ningeomba Mungu aweze kunisamehe na aweze kunipatia uzima wa milele. Wakati huu popote ulipo, kazini kwako umeketi, umesimama, popote chochote unafanya, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Kumbuka, huu ni mkataba au ni maelewano baina yako na Mungu. Na ni baina yako na Mungu, wala si baina yako na mimi. Kwa hivyo popote ulipo, utamkiri Mungu, mwambie nimesikia habari njema na nimekubali nifanye mtu tofauti. Naye anasema, yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. So kama umesikia hiyo habari njema na ungependa kuombolewa, popote ulipo ningependa tukiri pamoja, na basi utakuwa kiumbe kipya. Popote ulipo, inamisha kichwa chako, rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo
Nimesikia habari njema. Nimesikia jinsi ulimtuma mwanao Yesu Kristo akakuja ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nifanye kiumbe kipya. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo nimekombolewa. Nipe Roho wako Mtakatifu aweze kuishi na mimi milele. Naomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, kama umemsikia na umemkubali Yesu Kristo, basi wewe unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Na ujue kuwa kuokolewa ni kuingia kwa uhusiano. Na lazima uweze kuzungumza kama uko kwa uhusiano. Na maandiko yanasema tunazungumza na Mungu kupitia njia ya maombi, na yeye anazungumza na sisi kupitia njia ya maandiko. Ukisoma maandiko unajua Mungu anasemaje. Na vile vile ukiomba unaongea na Mungu. Nakumbuka maombi sio kupiga yowe, bali maombi ni kuzungumza. Hata kama unazungumza maneno mawili, Mungu anasema lazima yawe kutoka kwa Roho. Mungu awabariki na mzidi kumjua zaidi na zaidi. Hapa tuna vijikaratasi ambazo tafadhali unaweza pokea moja, imeandikwa Yesu anakupenda. Ndio uweze kusoma, uweze kujua, na pia uweze kuhubiria wengine manyumbani waweze kujua Yesu pia alikuja akafilia kila mtu ili yeye atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Nashukuru sana, Mungu awabariki.